Okay. On Matthew 23:24 and 25, we are going to see the tares. We have dealt with the wheat. Now I want us to see who are the tares. As the verse goes, that another parable he put forth unto them, saying, the kingdom of heaven is likened unto a man that sowed good seed in his field. And then, but while men slept, his enemy came and sowed tares among the wheat and went his way. We want to see the character of a tares. This character of the tires. How watu ambaye wanaitwa magugu, ambaye walipandwa kanisani. Ambaye walipandwa kanisani. Sasao. The ungodly are a base sort of people. Low and contemptible tires, good for nothing. So when we say the wicked people are base, low, and sordid sort of people. When you see them in their outward lives or in their daily life. When you say wicked here, nataka tuelewe, the tires here are the wicked. What's the difference between a tire and the wicked? Is there any? No. The only difference is that it is a wicked person who have made himself a Christian. He has made himself a Christian. That's why he is called a tire. But he's a wicked person. Ni mtu wicked ambaye amejifanya mkristo. Ni kama vile tunaambiwa shetani amejifanya malaika wa nini? Wa mwangaza. So they are called the children of the wicked one. Wanaitwa ni watoto wa shetani, wa shetani. Those are the tires. They are children of darkness and children of this world. When you say the children of darkness, ni kumaanisha ni watoto wa giza. Ndio unaona Satan anakuja usiku, anapanda magugu. Manake hao magugu wanapandwa usiku ni sababu ni watoto wa usiku. Na ndio wanapandwa usiku ni kumaanisha hata kana kwamba wako kanisani, wao ni watoto wa giza. Ni watoto hawana nini? Hawana mwangaza na hawataelewa. Hakuna siku watakuja kuelewa, kujielewa, kujua wao ni watoto wa giza. Hiyo ndio the sad things about them. Is that my one? Ati wao hakuna siku watafanya nini? Watakuja kujielewa. And that's why ukienda katika church history, utakuja kuona hawa ambaye ni watoto wa giza, hata ikifika pahali fulani, watoto wa Mungu wasimame na ukweli, wanaanza kupersecute watoto wa Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu yule anawaongoza ni nani? Ni shetani. Na huyu shetani ni muuaji. Na unaona wakati Christ alikuwa na mitume katika Samaria, wakati walipata wale watu wamekataa ku welcome wao, wale mitume wakasema waitishe moto kutoka, yani aitishe moto wao wachome. Christ aliwaambia namna gani? Hamjui nyinyi mko na roho gani? You don't know which spirit you are in. You see now, I have come to save, but not destroy.
Kwa hivyo hawakubaliana na wao. Wao mitume ni kusema they were not enlightened, hawakuwa wamejua ukweli. Walikuwa bado wanaongozwa na nini? Na mwili. You can be a child of God but you are young, you don't even understand yourself also. So hapa tunataka kuambiwa the tires ni watoto wa shetani, lakini wameingia kanisani wamejifanya wao ni watoto wa Kristo, yani wa Mungu. So kwa nini wanafika pahali wakati watoto wa Mungu wanafungua ukweli wanasikia vibaya mpaka wanaanza yani kupersecute wao? Ni kwa sababu Satan is a murderer from the beginning. The spirit of killing ama kupiga ni ya nani? Ni ya shetani. Hakuna mtoto wa Mungu ambaye anaweza kuwa na that spirit. Sasa, kwa nini kanisa wakati huu watu hawapigani katika makanisa ya ukweli? Kwa nini no persecution kama wakati wa zamani? Njiroge. Ni kwa nini hakuna persecution saa hii? Unajua mtu anaweza kufikiria ni kwa sababu ati aseme saa hii kanisa imejua ukweli? Ukweli ndio hakuna nini? Persecution. Hapana, ni nini? Ni giza imefanya nini? Giza ndio imeingia kanisani, such that watoto wa giza wamejaa wapi? Kwa makanisa. Na kwa sababu yule anaongoza hii kanisa ambaye ako na watoto wengi ni nani? Ni shetani. Kwa hivyo sasa watapigania nini? Wanasema wewe jenga hapo pale na mimi yangu wapi? Tunaulizana nini? Jaribu wewe kwenda kufundisha ukweli. Wanasema mambo gani? Hawa ndio wanapiga makanisa hawa. You get the point? Hawa wanaongea hivi, hawa ndio upiga makanisa zingine. Kwa nini? Kwa sababu wao na wale wengine hizi matito unasikia crazy akisema hawana nini? Hawana shida. Hawana shida. Mimi ni pastor, napata yangu. Wewe ni pastor pale, unapata yangu. Tunauliza nini? Lakini kuja fundisha anything different. You see now? So, these tires, they are the children of darkness and the children of this world. Tukisema they are the children of this world, tunamaanisha nini? They are not the children of heaven. Unajua watu hawajai kujua. When we talk of elect, elect, they are the children of heaven. Tukisema the children of this world, ni wale watu, they are the children of this world, meaning, tamaa zao zote. Zaishi wapi? Hata akisema yeye anaingia kanisa, ni watoto wa giza. Na yeye anaongozwa na mwili. Huyu mtu atakiingia kanisa, hata ingie miaka ngapi, hii mambo ya mwili haitamtoka. Atakufa akitafuta mali. Hata kuna mtu nakuta amezeeka lakini bado anaongea juu ya mali. Unasikia anataka kuongeza hii. Hawezi tosheka. Huyo ni mtoto wa this world. He dies, all his heart is in this world. Kwa hivyo ni kusema hawa tires, they are the children of this world. Tumesema they are the children of the devil. Hebu soma 1 John 3:10. 1 John 3:10. Nasema, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Yaani mtu ambaye hatendi nini? Haki hatokani na Mungu. Ama mtu ambaye hampendi ndugu yake. My friend, tukija kuangalia kupenda ndugu yako, utakuja kuona hata hawa ambao unaona wanafundisha uongo, ni kumaanisha yeye hapendi ndugu yake. If you see anybody teaching error anywhere, mtu ambaye anafundisha uongo anywhere, ni kumaanisha you don't love other people. Kama ungewapenda, kama ungewapenda kabisa, haungetaka kuongea anything in the church ambaye hayapatani na ukweli ya kupeleka hawa watu, yani ya kupeleka hawa watu mbinguni. Ni kusema mtu yeyote ambaye hapendi ndugu yake, he is of the devil.
Nikumaanisha kama kuna uongo ambao unafundisha yani ndio ujinufaishe wewe. Wewe ujue you are from the devil. Inakuanga hivyo. They are called the children of fools. Hebu soma Job 38. Hebu soma. How? Wao ni wana wa wapumbavu. Naam, watoto wa wahuni waliofukuzwa kwa mijeredi watoke katika nyumba. Yeah. Kiingereza? Nasema they were children of fools. Yeah. Children of base men. They were viler than the earth. Yeah. They are the children of fools. Ni watoto wa jinga. So, ukisoma Psalms 31:15 sema nini? Psalms 81:15. Inasema, wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Kiingereza? The haters of the Lord should have submitted themselves unto him. Yeah, the hate. But their time should have endured forever. Yeah, the haters of the Lord. These tires, they are the haters of the Lord. Kwa sababu, hakuna kitu wanapenda, yani ya kumtukuza Bwana kama vile ilivyo. Wao ni watu hawampendi Mungu. That's why wanaitwa the tires, magugu. They are called devils. They are called devils. Hebu soma John 6:70. Wanaitwa shetani kama baba yao. Hebu soma John 6:70. Yesu akajibu, je, mimi siku wachagua nyinyi thelathini na mmoja wenu ni shetani? Yeah. Na mmoja wenu ni shetani. Nimewachagua nyinyi mitume, lakini mmoja wenu ni shetani. So, the wicked, wanaitwa shetani. That's why kuna mambo inafanyika hapa duniani, unaona watu wakifanya, kabisa, hata wewe unashangaa. Unashindwa hii mtu kabisa amefanya hii tena namna gani. Ni kwa sababu, the wicked, kwa jina ingine wao, ni shetani. They shall do exactly like the devil. Hakuna tofauti. Ukisoma Mark 7:6 inasema nini? Mark 7:6. Akawaambia, Isaya alidhabiri vema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Yeah, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko wapi? Iko mbali. Those are the tires. Ambaye kweli kabisa, ukienda kwa makanisa, they have the best choirs. Sio kama tunaona. Ukija katika kupiga vinanda makanisa ama kuimba, they are very good. Lakini ni midomo tu, lakini their heart is very far. They are very far. They are very far from God. So, he that committed sin is of the devil. Not everyone that sins, for there is not just man on earth that doth good and sinneth not. But he that sin with the full purpose and consent of his will is of the devil. Yule ambaye anafanya dhambi with the full consent. Kabisa hii ni dhambi na anaifanya. Yeye ni mtoto wa shetani. Kwa sababu, kwa nini ujue hii njia sio ile njia ya kawaida? Lakini wewe, unaifanya kwa nguvu zako zote. And you know this is not the right way. Sasa? So, these tires ni watu ambaye kwa kanisa ni ngumu sana kuwajua. Ni ngumu sana kuwajua kwa sababu kama vile tumeona, ni magugu, wanakaa kama ngano, na kabisa unless
mwana wa Mungu ambaye kabisa amepatiwa, na ni mwana wa Mungu ambaye yako na wisdom ya kuweza kujua kabisa hii mambo huu. Ni ngumu sana kuelewa kwa sababu muko sawa, kila kitu muko. So unaweza kuta this tire, a man anaweza kuwa he has a high profession of religion, ako na high profession in religion, be much in external duties of godliness, and yet be not a wheat. Tunaona kwa kanisa kufanya mambo ya taikana, the duty of the church, ako sawa sana. Hata ukiangalia wewe unaona kabisa kabisa hawezi tofautisha. Hata ukiambiwa yeye si mwana wa Mungu, hawezi fanya nini? Hawezi kubali. Lakini yeye sio nini? Sio ngano. It is great decent to measure the substance of a religion by the bulk of a profession, and to judge of the strength of our grace by the ranks of our duty. Hatuwezi, it is a decent, tukifikiria ati tunaweza kujudge ngano na magugu kulingana na vile watu wanajitolea katika kanisa ama kufanya hiyo. Hiyo ni ngumu sana kuelewa ngano na magugu na magugu. Kwa sababu huyu mtu ambaye ni magugu, he has energy, especially pahali ako na interest, and he can do anything, even he can do better than wewe ambaye ni ngano. Mzee tunaelewana? Anaweza fanya vizuri hata kuliko wewe ambaye wewe unaweza unasema wewe ni ngano. Anaweza fanya vizuri sana kuliko wewe. But this person, in most cases, they deny the power. They deny the power. That is, they do not live in the practice of those graces to which they pretend in their duties. They do not live in practice of those graces to which they pretend in their duty. When they come to their duty, they pretend many things. Lakini mambo ambayo wana pretend, they know. When you come to the practice, they don't do it. Jaza unashanga. Unawezaje kuwa kabisa kabisa you are very good at kusema hii kitu takiwa hivi na hivi, but when you come to something practical hivi, Wewe ukifanya. Wewe unasema tu na mdomo, lakini wewe mwenyewe practically kitu ufanyi. Yeah. Ni kusema, he that pretend to godliness by a precious profession. Profession kumaanisha nini? Profession kumaanisha wewe una profess, unampenda Yesu Kristo. You profess Christ as your savior. Lakini hapa kuna kitu moja inakosa. He that pretend to godliness by a precious profession and yet does not practice godliness, he has a form and denies the power. Nini hii ambaye inamzuia afanye practical hii kitu vile inatakikana? Njoroi. Nini hii inamzuia? Anaongea mambo na anaongea vizuri, lakini kuna mambo ikifika pahali kufanya, afanye. Nini hii inamzuia? He has a form. Kabisa ukiangalia a form of religion iko sawa. Nini hii anakosa? It is the power of godliness. Sasa hiyo ndio inatofautisha the wheat and the tare. Kwa sababu huyo ambaye ni the wheat, yeye he has the form, and yet you want to practice that form ionekane openly vile hiyo kitu kinatakika, without fear or favor. That's the wheat. But attire, kuna pahali atafika
arejee. Na hapo hataenda, kwa sababu hapo amefika, akienda pale inaguza his interest, na his interest ni mwili. So he'll never resign himself fully unto Christ. Hapo apiti. That is a tire. He'll never resign fully to Christ. Hata kubali. Nakaa kama kurudisha macho nyuma. Atakuwa sawa tarudi anarudisha macho nyuma. Yeah. Many have the wings of a fair profession, but yet use them not to mount upward in spiritual affections and heavenly conversation. You see now, many have the wings of a fair professions. Ukiangalia unaona mtu kabisa ako sawa. Lakini the affection to mount upward, hiyo anakosa. Anakosa kabisa. Anakosa. Kwa sababu gani? Yeye ni magu? Ya tatu, ile kabisa sasa unaweza kujua, we are studying the tires. If a man may profess religion, a profess religion, and yet never have his heart changed, nor his state bettered, then he may be a great tires and not a wheat. You come to know? Yeah. Yeah, and a profess religion, but his heart does not change. Unajua the heart hapa tunasema ni nini? Heart hapa ni kumaanisha the heart, unajua salvation, the heart ndio wanga inabadilishwa. Tamaa zile ulikuwa nazo za mwili zinabadilishwa, unakuwa na tamaa zingine ambaye ni za yani hizi tamaa ambaye umezipata zinakuforce. Hata kana kwamba kuna mambo ya mwili namna gani yanakupendeza, unafanya nini? Unaachana naye. Ni kusema Christ anakusukuma na anakuwa more powerful kuliko mambo ya nini? Ya mwili. Lakini ukiona mambo ya mwili inakuwa so powerful that Christ is only the second, that you can serve Christ second, ni kumaanisha hapo kuna shida. Kuna shida. It doesn't go like that. Ni kumaanisha hapo kuna shida. Christ should be first. Mambo ya mwili nini? Second. Lakini ukiona mambo ya mwili ndio inaongoza, then mambo ya Christ inakuja, hapo kuna shida. Hapo kuna shida. Sasa ndio unaona tunasema, if any man professes religion and yet never have his heart changed, nor his state bettered, then he is a tire and not a wheat. So a man may profess religion and never have his heart changed, nor his state renewed. Nasikia? Mtu anaweza kuprofess religion, anaweza kusema yeye ni mwana wa Mungu, anaweza hata anaweza fanya mambo yote, lakini ukute his heart is not renewed. Ukute his heart is not renewed. So huyu mtu ni kusema he is a tire. So he may be a constant hearer of the word and yet be a sinner still. Yeye anasikiza neno kama vile wana watu wanaenda kusema, wanakimbia wanasikia kuna hubiri pale wanaenda. Ukiuliza unaenda wapi? Unaweza kusikia. Anaenda kusikia neno. Lakini hata akisikia hiyo neno yote bado he's a sinner. Yeye mambo ya mwili akitoka hapo ndio inafanya nini? Inaongoza. Ndio inaongoza. He may come often to the Lord's table. That's the Lord's supper. And yet go away a sinner as he came. Anaweza atakuja kwa Lord's supper kule na afanye, lakini akitoka pale he goes back as a sinner as he came. Manake hata akila that Lord's supper, he never knew what he was doing. Sasa, so
Hii natufundisha nini? Nataka kutufundisha the difference between the wheat and the tare. Manake hii ni jambo imesumbua watu katika the church history, katika kanisa. Hata wa leo iko. Inasumbua watu sana. Watu hawaelewi. Christ alikuwa anataka kufundisha nini? A man may profess religion and live in a form of godliness in hypocrisy. That was sad. Wacha nirudie. A man may profess religion and live in a form of godliness in hypocrisy. Hivyo nikumaanisha nini? Mtu anaweza kuwa Mkristo na akae kabisa kama Mkristo, ukimwangalia kwa nje yeye ako sawa, lakini in all that time is a hypocrite. is a hypocrite. Kwa sababu gani? Because there is no renewal, there is no change of the heart. Affection yake yote ni ya mwili. Mwili bado inaongoza hata wakati anafanya hiyo yote. Anataka yeye aonekane, lakini sio nani? Sio Mungu. Sawa? Because why is yani hypocrite? Because they make mention of the name of the Lord. There is their profession, but not in truth. They mention the name of the Lord, but not in truth. Unajua, tukisema ku mention the name of the Lord, but not in truth, hapa inamaanisha nini? Wakati unaweza kusema Yesu ni Bwana, unaweza kuongea mambo mengi sana Yesu Kristo, unaweza kufundisha mambo mengi sana Yesu Kristo, but hayo yote unafundisha, you are not teaching them in truth. Not that you are not teaching the truth. Hapa mshike vizuri. Not that you are not teaching the truth. But this truth you are teaching, you are not teaching the truth in truth. Chika matunelewana. Eh? Unajua ukweli, but you are not teaching the truth in truth. Because you yourself are not in that truth. Hao ni magugu. Sio kama tunaelewana? Hao ndio wanaitwa magugu. But he that is one really, one thing really, and another thing seemingly, is carnal and unholy. Yaani mtu za zingine ni hii. But he that is one thing really and another thing seemingly is carnal and unholy, and yet seems to be good and holy, and yet he is a hypocrite. Hii mambo yote, all these characters, tutakuja tukiziona, ama they have been there in the church history. Unakuta mtu seemingly anaonekana ako sawa. That is seeming that he seems to be to be sound, but when you come to practical, he is unholy. Because to be holy sio kama vile watu wanafikiria ati kukaa hivi tunasema ati kufanya hivi atuonekane you are. No, to be holy ni kumaanisha wewe you are both the doctrine of Christ and you are one thing. What you practice, what you hear, what you do, they are one and the same thing. That's to be holy. Number one, that's to be holy. Because you have the truth and you are like the truth. The truth has made you like itself. You are like Christ himself. That's the wheat. But wakati unakuta wewe, you are this way outwardly, you seem professional to be holy, but you are unholy. Then it means, yani you are tired. You seem to be holy, but there are things that they don't work out that holiness. To be holy, to be
complete in truth. Sijui kama tunaelewana. Eh, that is to be holy. It is to be complete in the truth. So he is a hypocrite that dissembles religion and weareth the face of holiness, and yet is without the grace of holiness. He is a hypocrite that dissembles religions and weareth the face. He wears the face of holiness. You can wear the face of holiness. Huh? But you are not holy. You don't have that grace of holiness. Because to have the grace of holiness, you seem to be holy, but you don't have the grace of holiness. Inamaanisha nini? Niliwaambia, to have the grace, grace is a gift from God. And when you have got this grace in you, nikumaanisha, the grace inakuondolea tamaa zote za mwili. Nikusema, kama kuna kitu ambaye inaweza kuzuia wewe to go to God, the grace of God inafanya nini? Inakuondolea. Nikusema, hakuna kitu ambaye the law of God is no longer grievous. Tujue kama tunaelewana. Sheria za Mungu zinakuwa hasina. Hakuna kitu ambaye inaweza kuzuia wewe kutenda kama vile Mungu afanya nini? Angetaka. Zina. That means wewe wakati umefika pale, wakati unafanya kila kitu kulingana vile Mungu anataka, na hakuna kitu kinaweza kuzuia wewe. Sio ati ni wakati mwingine unafanya, wakati mwingine kitu ikitokea kidogo tena hiyo kitu inakuzuia. Sijui kama tunaelewana pale. Unajua kuna mtu anaweza kuwa yeye anatenda vizuri ni kwa sababu hakuna kitu kinamzuia. Lakini ukija kitu ambaye ni yake, ambaye ni kitu ambaye inamhusu, hiyo uzuri ambayo ifanya nini? Ikae atende vile anafanya nini? Sijui kama tunaelewana. Ni kusema huyu mtu sometimes ako na holiness ukimwangalia, kwa sababu anatenda mambo mazuri, but he doesn't have the grace of holiness. Ni kusema namna gani? Yeye anaweza kufanya hivyo only when yeye he is not inconvenienced. Anaweza kutenda mema wakati yeye wakati yake hapani anafanya nini? Inaguzwa ama mambo yake. Wakati huo atafanya hiyo matendo mazuri. Ama kama ni duty ataifanya. Lakini kama kuna pahali duty itaguzwa yake, yeye hawezi. Zina, ni kusema he seems to be holy but he doesn't have the grace of holiness. Sio kama tunaelewana. Eh? And a very good example ni Sabbath. Sabbath unataka kuiweka. Na ni kweli unaiweka. Kuna watu wanaweka Sabbath kwa sababu tuko na watu wengi sana wanaweka Sabbath. Lakini unaweza kuta hii Sabbath you can only keep it wakati masaa yako ifanye nini? Kuna interruption. There is no interruption. Lakini kama kuna kitu kingine ambacho kuna interruption, hiyo Sabbath unakuta huwezi kuiweka. Hakuna kitu inakusukuma. Hauna huo msukumo. Na hakuna kitu naweza kusema atuseme hapana sasa because hii ndio yani I have to keep the Sabbath because it is the duty of my Lord and he has said. Na wewe unasema hata kana kwamba ni mimi afadhali ikae tukosane na mtu kwa sababu ya nini? Ya Sabbath. Lakini wewe sasa unakuta kuna mtu hawezi kukosana na mtu kwa sababu ya Sabbath. Hiyo ni kuwa holy, seeming to be holy, but you don't have the grace of holiness. The grace of holiness ni kuwa even the heart, the affections zako zimefanya nini? Zimebadilishwa nia. Tamaa zako sasa zile zilikuwa za mwili
zimefika pahali mpaka unasema yani kwa sababu ya Mungu siwezi fanya hivi. So upendo wako uko kwa nani? Kwa Mungu. Lakini sio kwa nini? Kwa mwili? Kwa mwili. Upendo wako kwa Mungu lakini sio kwa mwili. Hiyo nafikiri tuelewane. Na huyu mtu mwingine tuseme kama huyu. Masisters hawa wanakuwa katika kanisa wanaonekana they are holy. Yes. Lakini sasa wakipimwa na kabilo hawabatani. Hiyo ni custom. Hiyo tunaitanga you are holy because of the custom. For example, na hiyo ndio tumesema is not holiness. Kwa sababu you are wewe hiyo laini umewekwa na hiyo custom umefanya nini? Umekuta. For example, wacha tuseme hivi. Kuna mtu amezaliwa na wazazi wake anakuta wakiweka nini? Sabato. Huyu mtu hii sabato anaweka kwa sababu ya nani? Ya wazazi. Lakini hii sabato it is not haitokani na yeye. Ndio reflect. Yeah. So huyo ndio anasemekana he is seeming holy because amezaliwa because of that custom. For example, sasa tunaweza kusema kuna watu wanaweka sabato vizuri sana, especially watu wamezaliwa SDA. Those people they can keep the Sabbath, they are the best kwa sababu wao amezaliwa akakuta sabato ikiwekwa. Kwa hivyo yeye kutoka utotoni mwake he knows Sabbath. Na anaiweka zina kwao. Wakati unasema mtoto wa mtu ataweka Sabbath, kwa mtu wa sabato inakuwa rahisi sana kuweka sabato. Itakuwa rahisi sana hata kwa wao wale ambao watoto wa mtu waweka sabato. Maanake huyo amekuwa na nini? Sisemi kwa sababu wewe umezaliwa ukiwa kwa sabato wewe sio hawezi kuwa na the grace of the holiness. No, nataka kusema hivi. Lakini kuna wale ambao wamezaliwa katika hiyo sabato, sasa unakuta yeye hii sabato it is not the grace of holiness. Inamsukuma afanye aweke sabato. Ni nini? Ni custom. Custom inamsukuma. Lazima tuweke hizi vitu vile zinatakiwa kuwa. Manaka tusipoiweka hivyo, people won't understand the truth. Wale watu wamezaliwa akiwa Kristo, unakuta watoto wamezaliwa, especially watoto wetu. Mimi nakumbuka wakati nilienda kazi. Tulikuwa tunaambiwa wewe sema you are religion. Mimi si hata si bado najua ni religion gani. Lakini mimi nilisema mimi ni Catholic. You get the point? Haya, kuna wale ambao walikuwa wamezaliwa na wazazi walikuwa wanaenda kanisa. Sasa yeye anasema mimi ni Anglican. Anasema kwa sababu ya nani? Ya mzazi. Lakini yeye mwenyewe hata wenye tulikuwa na hata ukiangalia kuna mtu yeye anasema mimi ni Mkristo, nilibatizwa lini? Nilibatizwa nikiwa mtoto. Lakini ukimkuta huku nje ni mrevi wa kupindukia. Lakini ukimuuliza wewe ni kanisa gani? Atakwambia he knows. Na hata atakwambia mimi hata nilibatizwa nikiwa mtoto. But ukija katika ukora, yeye ni mkora wa lakini yeye kabisa kabisa anajua dini yake mwanaye ndio wazazi. Kwa hivyo hizo ndio tunaita custom. Wewe umekuwa katika kanisa ama umemjua Christ through custom. Na hiyo watu wengi ndio naona wamejaa. Na ndio wako. Custom inamfanya awe pale. Lakini yeye it is not the grace of holiness inamfanya awe pale kwa kanisa, hapana. Ni wazazi. Kwa hivyo sasa huyo ni magugu na hajui. Ni magugu kwa sababu yeye anaona hako sawa. So a hypocrite of the tire he wears a form of godliness without only as a cover of a profane heart within. You see now? Huyu tire ama magugu anavaa nguo ya holiness. Anataka kuonekana hako sawa. Jina, lakini hiyo kwake it is just a cover ya kufisha nani? Nini? Ile iko ndani yake. Juu kama tunaelewana pale. Kuna wengi ambao wameingia Ukristo. They want to be Christian. Manake yeye anasikia ukienda kanisa, ujiunganisha na kanisa, hata ukifa utasikwa vizuri. Watu wa kanisa watafanya nini? Watashughulika. Kama kuna shida yaani watu wataangalia. He is not there because of any other reason. It's because of benefit ambaye anasikia ziko wapi.
ziko pale. Kwa hivyo yeye, he is going to put a cover of holiness ndio attain his goal in that church. Na atakaa pale miaka yake yote, na atabatizwa pale, na atafuata kabisa. But hiyo yote is a cover. Hao ndio tunasema, hao ndio tunaambiwa ni magugu. Sio ngano katika kanisa, ni magugu. Na wamejaa kanisani, na ndio wengi kuliko gano. Ndio wengi kuliko gano. Hao. He is the, yani attire is a religious hypocrite. Religious because he pretend to eat, and yet a hypocrite because he does but pretend to eat. He is like many men in consumption that have flesh looked and yet rotten lungs, or like an apple that has a fair skin but a rotten core. Huyo ni tayo. So, custom and fashion may make a man professor, as you have many that wear this or that gown, not because it gives them warmer or has any excellence in it more than another, but merely for fashion. So, yani, nitaka kusema nini? Kuna mtu anaweza na mshai kuwaona. Huyu tayar anavaa hii nguo ya holiness kwa kanisa kwa sababu ana kuna mambo, kuna pretensions, anataka watu wamuone yeye ni mtu mzuri na ni mtu sawa. Kama mtu ambaye unaweza kuona mtu kwa sababu amenunua sweta mpya ama jacket mpya, lakini kwa sababu anasikia lazima aivae, hata anaivaa wakati kuna jua kali sana, si ndio? Eh, ndio jacket ifanye nini? We have seen it. Wewe na tu hata kwa harusi utakuta watu wanang'ang'ana, unaona mtu amepangwa mzito sana. Sasa nashindwa huyu sasa nini ilimsumbua? Kwani yeye hapo anaangalia wewe aone hii sio, lakini unaona ni mpya. Ukiangalia utaona ni mpya, sio mzee. Utaona ni mpya. Ikiwa mpya inasukuma mtu. So, hivyo ndivyo hivyo mtu ambaye ni hypocrite kwa kanisa anajaribu kuwea another fashion ambaye itakuwa attractive kwa nani? Kwa watu. Lakini yeye, he is forcing himself. Huyu mtu amevaa jacket ambaye ni mzuri ikionekana, ana sweat ndani na anasikia kweli hii kitu sio mzuri. He is forcing himself. Lakini yeye anaumia katika roho, anajua kabisa, he is not like that. Kwa hivyo, yaani hawa wanasikia wakitu magugu, ni watu wa kupretend. They pretend, but they are not what they look, ama they seem. Sijui kama tunaelewana pale. So, kama ni hivyo, tunaweza kujiuliza. Kaisi anasema, he that confesses me before men, him will I confess before my fathers in heaven. Kama Kristo anasema hivyo, je, na wenye kabisa they confess Christ? Because unajua hapo ni watu wengi wanasema si mimi waga na confess Christ. Si ndio? So kama Kristo anasema yeyote ambaye atafanya nini? Atanikiri. Na mimi nitafanya nini? Nitamkiri kwa nani? Mbele za baba yangu. So hapo inamaanisha nini? Because many they can argue, this Christ has written. Sasa unaweza kusema namna gani? Yale Christ ameandika na wewe unasema the opposite. True, they that confess Christ shall be confessed by him. And that is the truth, that this confession is equivalent to a promise of salvation. But, there's a but. Professing Christ is not confessing Christ. To profess Christ is not confessing. Uwezi kusema ati wakati una profess ama unafuata unasema wewe unampenda Yesu Kristo, you are confessing Christ. To confess is much deeper
than professing Christ. Because hata huyu mtu ambaye anasema ana confess, he is not confessing Christ. Ana profess Christ, as we are going to see. What's the difference? Confession is a living testimony for Christ in a time when religion suffers. You see now, confession, ni wakati watu wako wana confess Christ truly, wakati they are suffering in religion. That's the only time you can confess Christ. Hapo ndio tajulikana kabisa whether you can confess Christ. Kama unaweza kusema Yesu ni Bwana. Sio hii ya juju. You see now. So profession to profess and profession kama sasa wakati profession may be only a lifeless formality in a time when religion prospers. Sasa hapo ndio watu waka wana confuse profession to profess Christ and confession. To profess Christ and confession. Hii sana sana watu ifanya wakati kanisa iko salama salimi. Hakuna shida. Hapo utakuta the professors, those who profess Christ, there are so many in churches. Manake hapo kanisa ina prosper. Hakuna shida. Things are okay. Kanisa imemezwa na nini? Na dunia. Dunia ndio inatawala ndani ya kanisa. Tamaa za mwili ndio zimemeza kanisa. Sasa watu wana profess. Ati na wakati huo, kanisa inakuanga na watu wengi sana. Kila mmoja anasikia anataka kwenda wapi? Kanisa. Kwa sababu gani? Yule ako pale anataka tu aone wewe ukiingia pale. Anajua ukiingia nini? Kuna kitu kimeongezeka pale. Pesa imeongezeka pale. So to profess Christianity, utakuta wakati kanisa it is prosperous, iko sawa. Watu wanaenda makanisa, wanajaa. Baka hata makanisa unakuta watu wanatafuta vitu pale watu wanakaa. Manake mambo iko sawa, iko sawa. Yeye anataka tu akienda pale aseme nyumba ya nani? Ya pastor. After that, abatizwe. After that, aanze kula the Lord's Supper. After that, aanze kutoa kama wengine. Wewe unaenda wapi? Unaenda mbinguni. But to confess Christ is to choose his ways and own them. That is to be Christ's disciple. Yeah, to choose. To confess Christ is to choose his ways and own them. You own. You own them. Because they are yours. Because they are yours. You own them. You choose his own. Like kuchuzi hapa, sio kuchuzi juju. Without that, niwende ndani ya ukweli wa Kristo uione, you choose his ways. And you own them. Hizi ni zangu. Ujifike Christ. Uwe kama nani? Uwe kama Christ himself. That is to confess Christ. You inaitwa confession. To profess Christ is to plead for his ways and yet live beside them. To profess Christ ni kuchoose his way. Unasema mimi nampenda Yesu Kristo. Na unaenda kanisani. Lakini you live behind beside him. Unasema hauishi kama vile anataka. Unaishi kivyako. Umeconfess yeye. Na yani umeprofess yeye ni Bwana. Lakini wewe unaishi kulingana vile unafanya nini? Unataka. Hiyo ndio tunaita profession. Na hii profession sio ya huit, ni ya the time. Because yani the wheat will confess Christ and choose his way and own them. Yeye anataka kusikia Christ amesema nini. That says the Lord. Yeye anataka kusikia. That says the Lord. Hiyo ndio a wheat wanga anataka kusikia. Lakini huyo mwingine yeye anataka asikie Christ, lakini he lives behind, beside Christ. Yeye, that says me. Nasikia? Mimi nataka.
mimi nilikuwa nasikia, mimi sitakagi, mimi you see now. Yeye anasema Yesu ni Bwana, lakini yeye saa yote ni mimi. Haikosi kwake. Huyo ni magugu. Kwa sababu mimi katika Ukristo wa kweli lazima ifanye nini? Iondoke, itoke, iende. Mimi ipeane nafasi. Kristo atawala. Na ndio unaona watu wengi wanakaa katika maboma. Hata hawa watu naona wakiuana katika boma. Bibi na Bwana wanauana, wanachomana. Ni kwa sababu wote ukiuliza sande unaweza kuta kwa makanisa wanaenda. Si ni kweli? Inafikaje tena unakuta wewe umekuwa mwaji? Wewe ndio unaua tena bwana yako ama bwana yako ndio anaua bibi yake? Itakuwaje tena imeingia tena that point? Ni kwa sababu bado atakenda kanisa, bado mimi haifanyi nini? Haijaondoka. Mimi iko. Akikosoa kidogo, ni mimi unaambia hivyo. Akifanyiwa kidogo, mimi sitakagi hivyo. Mimi mpaka unakuta hii mimi inakuwa is poison. Kwa sababu mimi hapo ndio dhambi iliingilia na watu hajuangu. Self. Adam kama hangetaka kusikiza self, tamaa ya mwili. Watu wajai kujua ni tamaa gani Adam ilimsukuma. Adam alisukuma na tamaa ya mwili. Mpaka hii tamaa ya mwili akapatiwa. Na that's why Adam was given a woman. Watu wajai kujua. That's why he was given a woman. Iyo ilikuwa ni tamaa ilimuingia. Akaona wanyama na yeye akawa na tamaa ya mwili. Mpaka akaambiwa basi. Wakati ya merara, bibi akatolewa basi chukua. Otherwise, kama Adam hangekuwa na tamaa self imuingie, there could have never been separation of a man and a woman. Haingekuwa. So dhambi ni mzito sana na iko ndani sana. Sasa huyu mwanamke ambaye alitamani atoke nje, ndio naona sasa atuwaishi kulingana na vile wanyama wanaishi. Ndio naona the war of man, that's the woman. So number one, the woe of man, woe man. He is your itaka. Woe unto you, man. So dhambi ni mzito. Kwa hivyo sasa wakati tunaambiwa tukio wa Kristo, wewe ukiwa mama, hii mimi nafanya nini? Inaisha, everything inaisha mpaka unakuta Christ ndio anafanya nini? Anatawala. Na Christ akitawala kumaanisha wewe, wakati wewe ukiwa mwanamke umepata the right man in you, who is Jesus Christ, you love your husband as you are brother in Christ. Utamwona tena kama your enemy. Utamwona as a brother in Christ, kwa sababu wewe kabisa Hiyo mimi Kristo anafanya nini? Ameiondoa. Kama ni mwanaume hivyo. So all these things, do you know, nataka kusema nini? Nataka kusema that's why watu wanalia wanasema, kwa nini tuko na mauaji? Kwa nini tuko na mambo mazito sana? And yet tukiangaliwa sisi ni watu wa kanisa. Ukiangalia wale watu wameingia katika kanisa miguu miwili yote ni makanisa, ndio tena kuna shida mingi sana. Ni kwa sababu makanisa yamejaa ni magugu. Tires, but not wheat. So to profess Christ is to plead for his ways and yet live beside them. Profession may be from a feigned love to the ways of Christ. Feigned love. Unasema unampenda Christ, but yani it is a feigned love. Hauna upendo. Christ akisema, how can you be a murderer? And me, I've come to bring peace in this world. Peace.
and yet wewe una profe, unasema unataka kuwa mwingine. How can you not love your neighbor? Who is your neighbor? Who is your neighbor? Your neighbor yule wa karibu ni nani? Si ni bibi yako? Eh? If you cannot love, unaweza kuna watu wengi sana hapa duniani, let me tell you. Unakuta kabisa kabisa yeye akiwa pale nje ni mzuri sana. Lakini hawa watu wakikia kwa nyumba wanaweza kaa mwezi mmoja bila kuongeleshana. Ni kweli? Lakini akienda kwa kanisa kwaya, unakuta yeye ndio akona sauti kubwa sana kuliko wote. Ni kweli? Mimi na juzi hata kuna pasta juzi nilisikia ndugu wa bibi yake. Eh? Na ninasikia ati ni pasta. Mwingine unasikia ati hata watakiwa kuitwa mapasta wengine, watakiwa kuitwa sijui the devil in the church kwa sababu mambo mengine yanafanyika, you cannot even understand. Eh? Mwingine unasikia ndani ati wanamuita hata hii jina imechafuliwa sana. Because ingine hata sio pasta, ingine hata ni sijui hata ni mapasta ina gani hapo. Wanafanya mambo mazito sana. So profession may be from a faint love to the ways of Christ, but confession is from rooted love to the person of Christ. Nasikia? Confession is from rooted love to the person of Christ. Rooted. Hiyo ndio confession. To confess Christ. Usione mtu anafanya mambo mengine ambayo is beside Christ. Usema hiyo ni confession. No. He is not confessing Christ. Yeah, he's just a professing Christ in the church, but he's not confessing Christ. To confess Christ, it is something rooted from the heart. Hiyo ndio. And because you own Christ as your personal savior, Christ is your friend. He's your friend. Na ujue kabisa, ukiona mtu, ukiona kuna jambo ambayo unafanya na Christ amekataa, hakuna mtu utaka kukosea his friend. Rafiki yake kweli? Huwezi kukosea. Kama, for example, wewe jifundishe tu na yule mtu ambaye ni wa karibu sana na wewe, a friend, akuite pahali. Kuna wakati unasikiana kabisa, usipoenda mpaka hata simu unampigia, oh, unajua nini kwa nilifanya, you feel that you know umemfanya nini, unamkosea, because he's a friend. Na huyo ni mtu hapa duniani. Je, kwa nini watu ambaye kabisa, if Christ is your friend, kwa nini wakati umekosea yeye you don't feel that you need to confess to him seriously? Unakuta binadamu anafanya leo hivi na kesho anafanya nini? Anafanya tena, lakini ataenda kuambie Christ is Lord. Yesu ni Bwana. Lakini yeye he doesn't take him as a friend. Kama rafiki. Christ is a friend of Christians, of a wheat, but not a tire. Hypocrite may profess, or they may be professors of Christianity, but the martyrs are the true confessors. Martyrs. Wale watu wanakufa kwa sababu ya Christ, hao ndio wanaitwa martyrs. Wale watu wanakufa kwa sababu ya neno la Kristo, they are confessors. Hao ndio wanaconfess Christ. And they can die because of who? Because of Christ. Na kufa katika kwa sababu ya Kristo ni kufa kwa sababu ya ukweli. But a professor cannot die. He is a hypocrite. Na ndipo Yesu Kristo akasema, hawa ambaye mnaona wanajiita ati ni mashefa. Wakati mbwa mwitu atatokea, wako wanafanya nini? Wanatoroka. Kwa sababu gani? Hawana haja na nini? Hawana haja na kondoo. Kwa sababu huu kusikumaanisha huu hypocrite, yeye hata kana kwamba yaani shetani kuna mwanya anaonekana anaingia, yeye hypocrite, hiyo mwanya isindika. Atafanya nini? Anaiachilia. Kwa sababu yeye haoni nini? Hana haja na kondoo. Manake na anajua hiyo mwanya, shetani atafanya nini?
ataingilia na akuja ararue kondoo. So a hypocrite is a tire. Yeye hawezi fundika mwanya, anaweza anataka hiyo mlango ikae ndio shetani afanye nini aingie. So profession is a swimming down the stream. Hiyo ni kumaanisha nini? Profession ama attire ambayo ana profess Christ is swimming with the stream. Which stream? The world stream. Kama mtu anaenda hivi, anaenda namna gani? Kwa hivyo. Anaenda hivyo. Vile dunia inaenda. So, yeah, he swim alongside the stream like a dead fish. Lakini the wheat goes against the stream. Unajua hivyo? Like a living fish. A living fish inaendaga pale mtu anafanya nini? Lakini a dead fish inaendaga vile. So hivyo ndio iko. Kwa hivyo nikumaanisha huyu mtu ambaye ni taya, yeye he is dead. He is a dead person in this world. Kwa hivyo yeye kwa sababu amekufa kiroho, vile mtu ya dunia inaenda, anafanya nini? Anaenda hivyo. Lakini huyo mtu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye is a wheat, he cannot go vile mtu inaenda. Yeye anaenda again against. Hivyo ndio inakuwa katika this world ambaye kabisa Christ anasema the wheat and tire wacha zikue pamoja. Huyu ataenda atafuata the stream, lakini huyu mwingine atakuwa anaenda the opposite. Lakini wote, kwa sababu huyu amekufa, yeye hata haoni ubaya ya this worldly wisdom. Yeye anaenda tu ile inaenda. So many may profess Christ that cannot confess Christ. Narwana, many may profess Christ that cannot confess Christ. Wengi ni wenye wanaweza kusema Yesu ni Bwana, but wakati wa shida they cannot confess him. Narwana, hao ni magu? Magu. They cannot confess him. Wakati kuna shida inaonekana pahali wanaguzwa wao hapo Christ wananyamaza. Kuna watu namchunga sana kwa sababu that one it can happen to many. Unaweza kujikuta pahali unatakiwa kugani to confess Christ. Wewe unanyamaza. Maybe even ni kwa watu wenu ama kwa marafiki pahali unatakiwa kusimamisha ukweli. Wewe unafanya nini? Unanyamaza. Hapo ujue ndio Christ alikuwa anataka kusikia wewe unaongea nini. Can you confess him? Kuna mtu anaona hapa nikiongea nitakosea huyu, nitakosea huyu, afadhali hata nizikosea hawa watu, ujue hapo umekosea. Because wengi ni wenye wana profess Christ but they cannot confess him. To confess him ni wakati wewe unaongea yale yanahusu yeye, hata wakati anafinyiliwa pahali. Bali unaona Christ hapa anafinyiliwa hapo, tunatakiwa kufanya nini? Kuongea. So usinyamaze wakati unaona mambo haiendi vizuri, useme sasa hapa sitaongea. Hapana, hapo ongea, because there you are confessing Christ. You are not a tire. Wewe ni wheat. A tire hata yani hata confess. Hata confess. Sasa to come even nearer, a man may go far in opposing his sin and yet be a tire. Mtu anaenda kwenda, mtu anaweza hata kuonekana kabisa ana oppose dhambi, lakini bado yeye ni tire. Yeye bado ni magugu. Kwa hivyo ni mambo mengi sana tunaweza kujifundisha ambaye inaweza kutuonesha huyu taya ama magugu ni nani katika kanisani. Ni mengi sana. Mengi. In fact, hata ukifundisha mambo mengine utakuja kuona how can you know at kabisa ujue ataya ako namna gani. Kwa sababu ni mambo mengi anaweza fanya ambaye haiambatani na ukweli wa Kristo. Mengi. So, kama confusion, many take conviction of sin to be conversion from sin.
and sit down and rest in their conviction. Our entire. He is convicted of sin. Lakini yeye and arrest there. Ndiyo ameenda pahali, amesikia hapa kuna ukweli. He is convicted ya dhambi. Lakini yeye anafanya nini? Anapumzika pahali. Anafika pahali, lakini cannot move a step further than that. Sasa yeye amefanya nini? Amefika. Anaona kana kwamba amefika. Even he can mourn for sin and yet be attire. Anasa tamuru kwa dhambi. Lakini bado wewe ni maguu. Unaweza kuuliza namna gani? Ni kwa sababu ukienda deep utakuja kuona we have what we call conscience. Na kila mtu ako na kosa na conscience. Na hakuna mtu ambaye haezi ona dhambi. Hata mtu ambaye ni wicked anaona hii makosa. Si kweli? Hiyo ni kosa. Ni conscience. Kwa hivyo haimaanishi because you are mourning for sin ama unaona dhambi ati wewe sio maguu. Unaweza kuwa magugu na bado unao? No. Wewe. Sio tukusema ati nini? So, lazima tuweze you know what is any Christianity? Watu wanatakiwa kujua watoto wa Mungu ile kitu ambaye let me tell you for sure. Ile kitu tunatakiwa kujua kama watoto wa Mungu. Sisi tunatakiwa to study ukweli ndio Mungu atuoneshe vile tunaweza tofauti, yani tuwe tofauti na hii watu. Na hii watu. Tuweze kuona kabisa na tuwaone. Mpaka hata watu waone na kweli hii watu ni tofauti. Ah, watu ni tofauti. Na sisi tuwaone. Na wewe uwaone na uone tofauti na kuwa wapi? Yeah. Kwa sababu to study the word of God, this word of God here, it has nothing else in it than these two people. Inafundisha kwa watu wangapi? The wicked and the righteous. Hii neno la Mungu inakufundisha watu wawili. Na ukisoma hii neno hakuna kitu kingine na ubeaga. Inataka kufundisha tu kuna magugu, kuna ngano na magugu. But utakuja kuona kwa sababu kanisa inakuwa hijacked na magugu. So ni ngumu sana kwa sababu watu wengi huyu magugu yeye anajiweka in the place ya nini? Yanga? Sasa akijiweka in the place ya ngano ataongea ni kana kwamba yeye ni ngano. Sasa ndio naona when you come to teach the doctrine of election, huyo ambaye ni magugu hata kubali. Manake hapa sasa ameanza kumkwaza. Manake yeye hatakangi kujitafuta. Kitu kwanza mjue, magugu hatakangi kujijua. Na hatakangi umwelezee vile ako. Ukijaribu kufika hapo sasa utafanya nini? Utakosana. Manake yeye anataka watu wajue yeye ni mzuri na yeye ni mtu ameokoka na ndio wao wanatumia jina kuokoka. Na sijui hii walitoa wapi. Sasa wote mtu anasema I am saved, I love the Lord. Sasa unashindwa nani amekuambia you are saved? How did you know? Huh? Lakini hiyo hawakosi. Kwa sababu hiyo ndio ngao yao. Anataka hata yeye ajue just like anybody else amefanya nini? Ameokoka. Lakini kutaka kujua huyu magugu ako namna gani katika kanisa na huyu ngano ako namna gani katika kanisa, yeye hiyo hataki. Na hii nawataka hata muulize. Ni watu wachache sana wanaweza kubali hata hizi makanisa unaona kufundisha tofauti ya ngano na magugu. Kwa hizi makanisa zimejaa. Pastor akae pale aanze kufundisha ukweli ya magugu ya ngano. Unaweza kupata? Ngumu. Hawezi kufundisha. Manaka sasa atashindwa ataanzia wapi? Kwa kitu ya kwanza, yeye kwanza ni magugu. Lakini sasa akianza kusema ngano, atashindwa sasa hata kuiweka tofauti. The only person ambaye anaweza kuweka ngano na magugu ni mwana wa Mungu. Manaka yeye anaiona vizuri vile iko. Huyu anaweza kujaribu kuiweka, awe anaanza kujigoga yeye mwenyewe. Tena hata yeye anakubali wao wote tuwaje na mlango. Ni ngano. Wote wanakuja pale. Sasa hebu mwambie, aanze kuambia kuna wengine hapa ni magumu. Tofauti. Tofauti. Sasa hapo sasa maswali itakuja na hata taka kujibu. So they cannot teach some of this doctrine. Manake wanajua sitakwaza watu wengi sana. So kwa
Kwa hivyo tunasema true mourning for sin must flow from spiritual conviction of the evil and vileness and damnable nature of sin. You see now, true mourning. Kwa hivyo kuna true mourning. You cannot mourn on something that you don't see spiritually. Dhambi ni mzito sana. Na dhambi imetoka mbali sana. Na dhambi ilianzia mbali sana. Na dhambi, you cannot see it. Manaka tunaona wengine akisema ameokoka, kitu ya kwanza anawaja kama alikuwa anavuta sigara, anasema mimi nilikuwa anavuta sigara na nilikawaacha, na hata nilikuwa nakunywa pombe nikawaacha, nilikuwa napenda hii nikawaacha. Anafikiri sasa amefanya nini? Ameokoka. Hiyo ni uongo. Ni kwa sababu hawelewi dhambi. Dhambi lazima yani urudishwe mbali sana uanze kuiona. Na uanze kuwekea utofauti ndio uone what is sin. Na ndio ujue sasa hii kuokolewa ni nini. That's why utakuja kuona these people ambao wanaenda wanaekroa mikono, they don't have true mourning or for sin. Hakuna kitu wangu wameona. Na ndio unaona huyu mtu akienda kwa kanisa dakika kidogo, kama ni bibi, kama ni bwana, unakuta tena wanapigana kwa nyumba. Manake atadhambi afanye nini? Aelewi. Dhambi haelewi. Kama ni mwizi, ni corruption, unakuta mtu wako kwa kanisa, lakini ukienda katika government sacco, he's the most corrupt person. Kwa hivyo sasa ni kusema, lakini ukienda kwa kanisa, anatoa pesa, sasa hata mechanganyikiwa. So, all that money for sin, do not do it from thorough work of spiritual conviction upon the soul. They have not a right sense of the evil and vileness of sin. So, true mourning of sin is more for the evil that is in sin. Sikiza hapa. True mourning for sin is more for the evil that is in sin than the evil that comes by sin. Manake, kuna watu hawajai kujua, watu wengine wanga wanaogopa the evil that comes by sin. Hivyo ndio wanaogopa ambayo inakuja kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Lakini sio nini? Sio dhambi yenyewe. Sio dhambi yenyewe. Hiyo hawana haja naye. Lakini ile shida, hata wenye wanalia sana ukiangalia, wanalia kwa sababu ya yale mambo itakuja kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Hiyo ndio wanalianga. Ile hivyo itatokea kwa sababu ya dhambi. Hiyo ndio wanaogopanga. Lakini sio dhambi yenyewe. Ndio naona mtu anaweza kupata, kwanza kuna wapasa wanadanganya watu, wanaambia watu wanaenda kuwaondolea curses. Ati naondolea nini curses, sijui nini. Sasa nauliza, unaondolea watu curses na mna gani? Mbona uwezi kuwaambia dhambi ni nini? Yani, hii curse imetoka wapi? Na curse ni nini? You see now? Kwa hivyo yeye, ana deal with the evil of sin, but not sin itself. Na sin, nasemekana, is more evil than the evil of sin. Dhambi yenyewe is more evil than the evil of sin. Manake, wewe unaweza kulipwa kulingana na yale unafanya as individual. Na that evil, haiwezi linganishwa by universal evil ambayo upatikana kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo, sin is more evil than the evil of sin. Tunaongea yani tunaelewana ndugu zangu. Kwa hivyo sitaki niwachose sana. Nilikuwa nataka tuone the difference between the wheat and the tare. Ndiyo watu waelewe wheat inakuwaga namna gani na tare inakuwaga namna gani. Na hiyo yote at least nimejaribu kuiweka, na hakuna mtu anaweza kusema sasa hajaelewa utofauti ya these two. Sawa? Nani ambaye anaweza kusema hajaelewa tofauti ya tire and the wheat? Nani? So mambo mengi Mungu akitusaidia tutaendelea tukiyaona na tukiyaelewa.
Kwa hivyo staki, unless kuna mtu wako na swali, staki kuenda sana kwa sababu ni mengi sana tunaweza kuongea juu ya tires. Na ni mengi sana tunaweza kuongea juu ya wheat. Lakini sana sana nataka kuguzia ndio kila mmoja awe aware ya wheat and a tire. Ukiambiwa mtu kama ni wheat, kama ni tire, utakuja at least unajua even a tire and a wheat huwezi tofautisha. Sometimes they are more or less the same. Only siku za mwisho ndio watu watakuja kutofautisha. Amen.